Niliambiwa, ukitaka kuombea marafiki wako, niweke simu yangu juu ya jiwe hilo na nitakuwa nimewaombea wote ambao wako kwenye simu yangu. Che, nina nambari yako kwenye simu yangu? Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Jerusalem, Israel. Alinialika kwa housewarming yake kule Kilgoris ambapo itafanyika tarehe 13 mwezi wa 10. Jameni, wanasema talanta si ndumba. Kwa siku za hivi karibuni tumemshuhudia kijana mtanashati, mpiga kazi tena mwenye haki na umaarufu wa kipekee. Amekuwa akiwaigiza wanahabari watajika, maripota mbalimbali wa runinga za humu nchini. Na leo hii tunapata fursa ya kutangamana naye hapa jijini Nairobi. Nitakuwa namkaribisha kwenye kamera hii aje, alafu atakuwa anatuanzia kwa majina yake tu, akaribia kamera, njoo tu karibu, but njoka kamera. Utatueleza safari imekuja kwa siku hizi zote, wakati ambapo miaka inaendelea kusonga. Wanasema vijana ni wenye nguvu, na tunaona kila siku kweli unajituma, una umaarufu wa kipekee. Safari imekuwa aje? Anza kwa jina lako mwanzo. Kwanza machina, kwa machina naitwa USB man. Kwa machina kamili ni Chimi Kaino. So mbona USB? USB ni china la kasi. Watu wengi huwa wananiuliza USB inamaanisha nini. USB inamaanisha United States of Baringo. Sasa hapo nikaongeza man, USB man. Yeah. Tumekuwa na bro, umekuwa ukiwaingiza maripota humu nchini. Labda ukianza kuwataja kwa majina ya mwenyewe na nini ambacho kilikuchochea wewe kufanya hivyo? Tangu nikuwa mdogo nilikuwa napenda sana kutazama wanahabari kama wengi kama Stephen Letoo, Katete Njoroge na kina Leonard Mambo Mbotela, wengi wao siwezi watacha wote. Na nilikuwa interested sana kwa mambo ya kuripoti. Sasa nikaamua sasa kuwaigiza kwa sababu nawapenda sana. Inakuwaje kuigiza mtu siku nenda siku rudi anafanya taarifa za saa 1, saa 2 na saa 3, lakini umeondokea kupenda sana Kiswahili kila ambacho anafanya taarifa za saa 1, hali imekuwaje? Napenda sana kuigiza za Kiswahili sababu nikiwa primary nilikuwa napenda sana Kiswahili. Nilikuwa napenda sana Kiswahili na nilikuwa nafanya fiema kwa Kiswahili. Sasa wakati nimefika chuo kikuu, mambo ya school fees ikakuwa ngumu kidogo. Sikuweza kufikisha ule max ambayo inatarajiwa. Nilikuwa interested sana kusomea wanahabari lakini ni sawa. Sitaki uende kwa lakini. Kwa mfano tu leo hii ukipatiwa nafasi ya kusoma taarifa ama kuripoti, upo tayari? Nipo tayari. Nipo tayari kabisa. Sema pia kuna grade inahitajika, lakini wanasema pia talanta si ndumba, ndio maana nimeanza nikisema hivyo. Unafikiria kipaji hiki chako kikipatia nafasi tu kidogo kinaweza kikakufikisha wapi iwapo utajielewa kila ambacho unataka kutokana na hawa ambao ndio wamekuwa kielelezo chako kwa mfano? Nikiona kwa hii kuikisa kwangu, nilikuwa nafanya tu kama for fun tu. Sasa nikaona niko na watu wengi wananifuatilia kule TikTok. Sasa nikaona wakaniambia endelea vivyo hivyo. Sasa sinaona mimi nilikuwa nafanya tu kwa for fun tu. Sasa mali nimefikia, nikaona wanaripota wengi wamenitafuta kina Stephen Letoo. Sasa nikaona hii niko na kipaji. Unasema wamekutafuta, Letoo amekupigia simu? Letoo achanipigia simu lakini amenitafuta kule kwa WhatsApp. Amekuambia nini? Kuna siku Letoo aliniambia nifike mpaka studio za Citizen pale Royal Media Services. Yeah. Ulifika? Bado sijafika.
So unafika lini? Unafaa uende ama siku baada haijafika? Maybe yeye ndo anafaa kuniambia sasa, sababu wakati aliniambia hivyo nilisubiri, sikutaka ni harakishe, kwa maana yeye ndo anachua mpangilio ya huko. Amekualika kwingine, labda kando na studio kuna mali kwingine amekualika kwa mfano? Kando na kunialika kwa Citizen Studios, alinialika kwa housewarming yake kule Kilgoris, ambapo itafanyika tarehe 13 mwezi wa 10. Yeah. Kwa hivyo utakuwa unaenda kwa kama mgeni ama mshereheshaji, kwa maana MC. Sasa mimi nilialikwa tu. Yeah. So angalia kamera hii na nataka unipatie kapisi kadogo ka angalau sekunde 30 hivi ukimuigiza Letoo. Takriban kilomita ngapi? So angalia tu kamera hii, sawa sawa? Haya, twende kazi. Unapoingia unainama na mara nyingi kichwa chako kitakongwa na kuta. Unapoingia ishara ya udoko wake. Unapoondoka kuna sehemu ya mwisho ya maombi. Hapa ndipo mwili wa Yesu ulitayarishwa. Niliambiwa ukitaka kuombea marafiki wako niweke simu yangu juu ya jiwe hilo na nitakuwa nimeombea wote ambao wako kwenye simu yangu. Che, nina nambari yako kwenye simu yangu. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Jerusalem, Israel. Hapa pia nasi tunasema tuko katika majengo ya bunge, barabara hii ya Parliament Road jijini Nairobi, na wanasema mwanzo wa nazi kokochi labda ndio mwanzo mkoko unaalika maua, na tunamtakia kila laheri hata wakati ambapo anajiandaa kukutana naye yule kielelezo chake, kwa maana ya Stephen Letoo. Labda hivi karibuni mtakunywa supu pamoja, sio? Yeah, yeah. Haya. Ambia watazamaji wa Mo Radio neno lako la mwisho. Kwa watazamaji wa Mo Radio tunawapata loud and clear kwenye mitapeni ya 88.2 Mombasa. Aya, mimi nimezama kutoka papa hapa katika jiji kuu la Nairobi. Jina langu ni Ronny Reagan. Shukrani za dhati kwa mpiga picha yangu Prince kwa kufanikisha mchakato mzima. Hadi wiki kesho inshallah majaliwa, tupatane papa hapa. Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.